Sasa deno, nilisikia huko kwako kuna panya mingi sana. Kweli? Eh. Nazitanga na majina. Najua ni best yangu, sitaki zikukulie hiyo shati ya white. Unakumbuka ile favorite yako? Sunday best. Eh, that's why nimekuletea hii. Uweke. Adi uweke unaweza weka hadi kwa food. Sasa zikikula, sinajua obviously what will happen, eh? Sawa, basi wacha niache hapa hivi juice kai, kuna place nataka crush. Si ndio? Sawa. Yapanya. Hakuna vingine. Sawa, tutachekiana. Sawa, santi. Utani update? Aya. Sawa. Hodi. Hodi mpaka ndani. Yes. Hey, na Deno siku hizi ameendelea. Hey. Deno. Chakupata si chakuiba. Na jienjoy huku peke yake. Yani hii ni mali mtu anakula peke yake, hata mimi sijui mwisho kukunywa soda ilikuwa lini. Ina test design nyingine funny. Deno. Deno. Na kwani ufiki? Ni wewe. Deno. Yaje. Acha wewe kwenda. Wewe vitu zako tutakula lini? Mrafi. Devo mrafi kusema kitu gani? Wewe unaniambia nini? What are you trying to say? Dawa ya maji. Umeona kwa nini antidote ya corona? Japanya. Utakufa. Unasema nini? Dawa. Ndio nini? Sema kenye unamaanisha. Ya panya. Dawa. Okay, hii ni dawa ya panya, sijakata. Hii si ni soda. Nimeeka. Dawa ya panya. Dawa ya panya. Mumeisha. Ndio umeeka dawa ya panya kwa soda. Badala uweke kwa chakula unaweka kwa soda. Nimeambiwa niweke kwa kitu yote ya kukula. Macho yangu imeanza kuwa red. Ya white. Unaweka dawa ya panya kwa soda. Umeisha. Nakwambia, wewe ni mrafiki.